kumekucha, kumekucha. Kiujanja. Matale kumekucha. Leo kama kuku. Kuna nini? Kuna nini? Baba, baba, kuna nini baba? Kumekucha, sasa kumekucha. Baba, kuna nini? Shikamo baba. Marhaba bwana mkuu. Shikamo mama. Marhaba jana. Sana hatuonani. Nipo baba nipo. Kile mpirani mpira umekwisha tuje kuona tena. Baba tangu siku ile nilikuwa ile mechi ile nilipopigwa penalty alafu nikaingia nao mpira mpaka kwenye nyavu nikaona mtani umeisha kwa mtu mzima. Na mimi hapa kwa sababu ile ulipopitiliza kwenye nyavu kaenda kwa kaka wa washangiliaji. Nikasema baba hapa sijui kama ataendelea. Tatizo tayari umekwisha liona. Anajua mimi tayari kishikisha korofisha huko. Tatizo tayari umeshaliona baba. Mwanao alikuwa anabaka hapa siku za mwanzo watoto wa kike. Kamaliza wote mtaani paka wale mavu. Sasa hivi anabaka watoto wa kiume. Ha! Mbona mfunge mlango majirani? Mama we. Msikiti wa pale bondeni. Ehe. Kaiba matofali yote zimebaki bati tu zimesimama. Ha! Bati tu baba zimesimama. Kitale. Tofali kazondoa chini. Masaa matatu. Huo msikiti jinsi ulivyobaki sasa hivi kama vile kimbunga kimepita. Matofali chini hamna bati haya. Tuyaache hayo. Kitale ni wakuvuta bangi baba. Angalia ndani ya kibiti kuna nini? Mama, mama. Bangi. Bangi kamaliza mashamba yote paka Morogoro. Binti sikia. Hukuulizwa, hukuulizwa. Hivi Kitale wewe vipi wewe? Hebu nyamaza. Uje lake baba, uje lake. Bangi kwake, sigara kwake, ugoro kwake, saida na baka watoto kiume. Ah. Sasa mimi nilichoamua kama askari pamoja na heshima ya baba. Maana ulitudakia timu yetu. Mm. Waache nimchukue mwanao tupeleke magereza. Tutamaliza baba. Mm. Mimi baba yako hapa nilipo niko hoi ndani hapa na sanduku ndipo nisema nimesema sana 300 leo nimaliza kila kitu hapo na 300. Chonde babangu, chonde babangu, tusaidie. Kwa hiyo 300 unatoa afu nipunguze miaka. Ah, nitaongeza na shilingi 10,000 juu mwanangu mwache mdogo wako. Sisi mtoto wetu mtu wa kazi kweli kweli. Huyu mtoto. Ni mtu chapa kazi mzuri, sisi baba hapa tuna pilau. Tuna wali. Kitale, Kitale, Kitale. Atalai tutongee. Endelea baba. Tuna wali. Tuna pilau. Tunakula biriani, tunakula mseto. Kila pambo tunachagua mabata, kuku, nyama ng'ombe steak, maini, sijui nundu, eh? Njofanya huyu. Sasa sisi kanja hasala gani mtoto wallahi. Kwa hiyo 300 na 10. Tutafanya haya.